Hello. Hey, baby. Baby, umeshafika? Hey, nishafika. Pale tunapokutana siku ya kila siku. Sasa, nikwambie kitu. Hapa nyumbani jafu, mama yumo ndani. Kwa ngoja basi nimtume mdogo wangu. Ah, sasa mimi nitegemea nitakukuta wewe hapa. Ah, nakuja sasa hivi. Poa, mwambie aje. Chelewe sasa. Haya, poa, ngoja nimuite. Okay, poa, pale tunapokutana pale chapu, nampa mzigo anaondoka. Hapo. A few moments later. Wewe mtu kitumbuo umetoka. Wewe, sikiliza, umenifananisha mimi mpenzi wangu, mashemeji zangu ni wajua waneni, wamekamilika. Wana mimi migogoro ya maafya wala nini? Wewe mtu kitumbuo umetoka. Mimi zaliwa tumbo moja. Hivi na hivi ninamwambia. Ah, hawa mimi. Please, sikiza nikwambie. Mimi sio shemeji yako, tulikuwa tunaigiza, tulikuwa tunakutania. Wewe toka sasa hivi. Mimi sio. Uzuri wako sijaona hata kulala naye yule. Sikutoa mia silika na umo kimu. Wewe lete zoe wa shemeji. Ukalumbue. Ukalumbue na baba. Kuniache. Kamwambia simtaki na kuanza leo sijeti na watu wenye ukimu. Mia silika wewe. Wewe toka. Tungumu. Unaini?